Hivyo napenda kuwatumieni waandishi wa habari kutaarifu umma wa Tanzania na Mtwara kwa ujumla kuwepo kwa uchaguzi mdogo wa diwani kata ya Ikomba. Ratiba ya uchaguzi mdogo wa diwani kata ya Ikomba itakuwa kama ifuatavyo: kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2021 itakuwa ni zoezi la kutoa fomu kwa wagombea wa diwani. Lakini tarehe 15 yenyewe mwezi huo Novemba mwaka 2021 itakuwa ni uteuzi wa wagombea diwani. Kuanzia tarehe 15 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba 2021 itakuwa ni kipindi cha kampeni ya uchaguzi mdogo wa diwani. Na tarehe 11 Disemba mwaka 2021 itakuwa ni siku ya uchaguzi au siku ya kupiga kura. Sasa siku ya uteuzi, kuna vitu ambavyo vitazingatiwa. Siku ya uteuzi ni siku ambayo wagombea watawasilisha fomu za uteuzi kwa msimamizi wa uchaguzi kata ya Ikomba. Fomu hizo ni sharti ziwasilishwe si zaidi ya saa 10 jioni siku ya uteuzi. Watendaji wa uchaguzi watakuwepo ofisini kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa kipindi cha kampeni, jambo moja, watapaswa kuzingatia kanuni ya 35 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa uchaguzi wa madiwani za mwaka 2020, zikisoma pamoja na kipengele cha 2.1 CMC cha maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020. Muda wa kwanza kampeni utakuwa ni saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 12 kamili jioni. Vyama vya siasa, wagombea, wafuasi wao wote hawapaswi kutumia vipaza sauti vya aina yoyote ile kwa shughuli za kisiasa nyakati zote za usiku, kuanzia saa 2 kamili usiku hadi saa 12 asubuhi katika muda wote wa kampeni. Vyama vya siasa na wagombea hawatapaswa kubeba silaha, kufanya fujo, kuchochea vurugu, kutumia lugha ya matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji, vitisho, ubaguzi wa kijinsia, ulemavu, rangi au maumbile kwenye mkutano na kwenye shughuli zote za kampeni. Vituo vya kupigia kura. Vituo vya kupigia kura kwenye uchaguzi mdogo wa diwani kata ya Ikomba vitakuwa ni kama ifuatavyo. Kutakuwa na kituo mtaa wa Irungu, shule ya sekondari ya Mtwara Islamic. Kutakuwa na kituo mtaa wa Madaba pale shule ya chekechea Madaba. Kutakuwa na kituo mtaa wa Mdenga, shule ya msingi wa Mkonde. Kutakuwa na kituo mtaa wa Mlimani, ofisi ya kata Ikomba. Na kutakuwa na kituo mtaa wa Mtepwezi, shule ya msingi Mlimani. Vyama vya siasa vinashauriwa kuhamasisha wanachama wao kujitokeza kugombea nafasi ya udiwani kata ya Ikomba. Wadau wote wa uchaguzi mnaombwa kuwahamasisha wapiga kura waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kata ya Ikomba popote walipo kujitokeza kwenye kampeni za wagombea wa diwani kuanzia tarehe 16 Novemba hadi tarehe 10 Disemba 2021 na siku ya kupiga kura ambayo itakuwa tarehe 11 Disemba 2021. Tunatarajia kupata ushirikiano kutoka kwa vyama vya siasa, wagombea na wadau wa uchaguzi ili kuhakikisha kuwa uchaguzi mdogo wa tarehe 11 Disemba 2021 unafanyika kwa amani na utulivu. Uchaguzi usitugawe wala